Nisiwe na mambo mengi sana, nataka nikuletee moja kwa moja neno la Mungu ambalo Bwana amenipa katika mchana wa leo, na naomba tu utege sikio lako kwa makini sana, maana nina neno la Bwana litakalo kusaidia kuvuka. Haleluya. Jamani, haleluya. Wangapi mna Biblia zenu? Hebu shike mkononi mwako nione. Inua juu namna hii kama unayo. Ehe, hata kama sio hii ya makaratasi, unaza namna hii. Hebu inua juu nione. Kila mtu ainue Biblia yake juu nimuone. Kila mmoja inua juu kabisa, inua juu kabisa, inua juu kabisa. Asante. Wengi kabisa mnazo Biblia zenu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Sasa naomba funika macho yako niombe. Baba, nakushukuru. Asante kwa kibali ambacho umenipatia kusimama katika madhabahu hii ya ZICC kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante kwa ajili ya watakatifu hao ambao wako tayari kupokea neno kutoka kwako. Nami umeniandaa kama mtumishi wako ni nene yale yote ambayo umewakusudia watu hawa. Nitumie kama chombo chako na unitumie katika nguvu na upako wa Roho Mtakatifu, ili kwamba yale yote ambayo umewakusudia watu wako hawa wakayapokee katika muda huu ambao unakwenda kusema nao. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Sema tena amen. Naomba fungua Biblia yako, kitabu kile cha Luka, kitabu cha Luka sura ile ya 15. Luka sura ile ya 15. Luka 15, fungua pale pamoja na mimi mstari ule wa 7, alafu nitaruka kidogo, nitasoma mstari ule wa 10, mstari wa 7 na ule mstari wa 10. Lakini kuna mambo hapo katika sura ya 15 yote ambayo natamani sana ukipata muda wa kutosha baadaye uyasome, na yatakusaidia kunielewa vizuri kupitia maandiko hayo. Lakini hebu twende tuangalie tu mstari wa michache miwili, mstari wa 7, Luka 15, Luka 15 mstari ule wa 7 na ule mstari wa 10. Biblia inasema, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Mstari wa 10 tena narudia neno hilo, anasema nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Kuna furaha kubwa sana mbele za malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja. Hebu sema mmoja. Sema tena mmoja atubuye. Amen. Nataka nikuletee ujumbe unaosema thamani ya roho moja mbele za Mungu. Thamani ya roho moja mbele za Mungu. Kwenye mitambo kama utanisaidia hizi monitor, tu zikae sawa sawa kidogo, maana kuna shughuli pevu iko mbele bado. Thamani ya roho moja tu. Thamani ya roho moja tu mbele za Mungu. Kwanza, kabla sijaanza kukueleza thamani ya hii roho moja, mimi nianze kwa kuwapongeza. Kwanza kwa kazi kubwa ambayo wameifanya mwaka jana ya kukusanya kiasi cha pesa cha milioni kama 70 kwa ajili ya kununua vyombo vya injili. Ni jambo kubwa sana ambalo wamelifanya. Nimesikia ripoti ambayo amesoma hapa doctor, na ameeleza kwamba pamoja na changamoto ambayo ilikuwepo mwaka jana, changamoto ya corona, lakini mmepambana na mmekusanya kiasi cha milioni 70 kwa ajili ya kazi ya injili. Na hiyo pesa ambayo mmekusanya, lengo lake kubwa ni kwa ajili ya kuleta roho maelfu kwa Yesu Kristo aliye hai. Yaani kuleta roho maelfu kwa Yesu. Na katika maandiko tuliosoma hapa, tunaiona thamani ya roho moja tu mbele za Bwana. Vile ambavyo thamani ya hiyo roho ni kubwa kuliko fedha, kuliko dhahabu. Hiyo thamani ya roho moja ni kubwa kiwango ambacho ilimgharimu Yesu aitafute kwa gharama,
ambayo haiwezi kupatikana kibinadamu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo nakupongeza sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya mwaka jana ya kukusanya kiasi cha milioni 70. Hebu nisaidie kumgeukea mwenzako, mwambie hongera sana. Mwambie tena mwingine hongera sana. Lakini pia nisiache kumpongeza sana rafiki yangu mwinjilisti na askofu Dickson Kaganga kwa maamuzi makubwa ambayo ameyafanya ya kuamua kuipeleka injili hasa katika ukanda wa mashariki, maeneo ambayo yamekumbwa na giza nene sana, maeneo ambayo watu wengi sana wanaamini nguvu za giza, wanaamini mambo ya uchawi, wanaamini mambo ya ushirikina. Hayo ndio maeneo ambayo Bwana amemuelekeza baba yetu kwamba aelekeze nguvu huko. Kwa kweli nampongeza sana Askofu Kaganga. Najua kwamba hayuko hapa, lakini naomba tafadhali sana nifikishieni salamu zake. Mwambie kwamba nampongeza kwa tendo hilo ambalo ameliamua. Jamani, amina. Na siku si nyingi sana nilimsikia akitangaza kwenye madhabahu. Ni rafiki yangu. Baada ya kutangaza nilipigia simu tukaongea, akanieleza mambo mengi sana. Alitangaza hapa akasema kwamba Mungu amesema na mimi kwamba niachane na uaskofu ili kwamba nipate nafasi ya kutosha kwa ajili ya kuhubiri injili. Kweli nilimpigia simu nikaongea naye na akanielezea shauku alionayo na mzigo alionao. Nataka nikwambie kitendo ambacho amekifanya baba yetu hapa kitabaki kwenye historia ya miaka mamia na maelfu, hakitafutika. Na ni kitendo ambacho kimenionyesha kwamba huyu baba anamaanisha kwenda kuzisaka roho za watu zilizopotea, anamaanisha kwenda kutafuta watu waliopotea. Kwa hiyo ameamua akasema kwamba mimi sitaki tena kubaki kwenye nafasi ya uaskofu, nataka nifanye kazi ya uinjilisti. Jamani, hebu tumpe Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya baba yetu huyu. Na mimi nataka nikuambie mpendwa wa ZICC, kama kuna neema Mungu amekupatia, basi ni hii hapa, kwamba umepata mahali sahihi pa kuwekeza na kupeleka pesa zako kwa ajili ya kazi ya injili. Unapeleka mahali ambapo mtu anayesimamia hayo maono amedhamiria, ameacha vitu vyote na heshima zote, akasema nataka nikawatafute waliopotea. Kwa hiyo fanya kwa moyo, fanya kwa bidii, kwa sababu uko mahali sahihi kabisa. Haleluya. Jamani, haleluya. Sasa hebu tuangalie katika maandiko ambayo tumesoma. Tumesoma maandiko machache kitabu hiki cha Luka sura ya 15. Lakini kitabu hiki ukikisoma, ama Luka yote 15 ukisoma, hapa Bwana Yesu alitoa mifano kama mitatu. Na mifano hii aliitoa akitaka kuonyesha thamani ya mtu mmoja anayetoka dhambini na kuja kwa Yesu Kristo. Mtu mmoja anayeachana na shetani na kuamua kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Akatoa mfano wa kwanza kwa habari ya kondoo aliyepotea. Na akaeleza kwamba mtu ambaye ana kondoo wengi alafu akapotea mmoja, ataacha wale wengi na ataenda kumtafuta yule mmoja. Na akishampata yule mmoja, atarudi amembeba kwa furaha, tena akishangilia kwamba amempata kondoo aliyepotea. Lakini pia anatoa mfano wa shilingi iliyopotea, kwamba mtu ambaye alikuwa na shilingi nyingi alafu ikapotea moja, ataacha zile zingine zote ambazo anazo, ataenda kutafuta ile iliyopotea, na akiipata iliyopotea atafurahi, ataita ndugu zake na marafiki zake, atawaambia kwamba nimeipata shilingi yangu iliyopotea, kwa hiyo nina furaha ya kutosha maana nimeipata shilingi iliyopotea. Sasa Yesu akafananisha hiyo mifano na mtu mmoja mwenye dhambi
ambaye bado hajaingia kwa Yesu, kwamba huyo mtu mmoja anaposikia injili na akaokoka, mbingu zinafurahi kwa ajili yake kuliko vile ambavyo zingefurahi kwa ajili yetu ambao tuko wote hapa ndani. Yani Mungu akikuangalia wewe, akiniangalia mimi hapa, anafurahi ni kweli, lakini kama akimuona mwenye dhambi mmoja peke yake ametubu dhambi zake, anafurahia kwa ajili yake kuliko vile ambavyo anafurahia kwa ajili yetu tulioko tayari ndani ya kanisa. Jamani, amina. Na inanifundisha kitu kwamba roho ya mtu mmoja ni ya thamani sana mbele za Mungu aliye hai, na mbingu zinafurahia zikiona kuna mlevi mmoja ameokoka. Mbingu zinafurahia kuona kuna mvuta bangi mmoja ameokoka. Mbingu zinafurahia kuona kuna changudoa mmoja ameokoka. Mbingu zinafurahia kuona kuna mpagani mmoja ameokoka. Mbingu zinafurahia kuona kuna jambazi mmoja ameokoka. Mbingu zinashangilia na malaika mbinguni wanaacha shughuli zote, wanashangilia kwa ajili ya roho moja iliyookoka. Jamani, amina. Roho moja ni ya thamani sana mbele za Bwana kuliko fedha, kuliko dhahabu. Nakumbuka mimi nimekuja hapa, nimeshaanza kuwa rafiki yenu kidogo. Jamani, haleluya. Nimeshaanza kuwa rafiki yenu. Nimewahi kuwapa ushuhuda kidogo wa maisha yangu kwamba Yesu aliniokoa miaka kama 27 iliyopita, mwaka 1993. Nikiwa sekondari kidato cha 4. Sasa wakati nimeanza kidato cha kwanza, niko form 1. Nikajikuta nimeingia katika makundi ya vijana wanaovuta bangi. Vijana wa mitaani wanaotumia madawa kulevya. Kwa hiyo nikaanza kuvuta bangi nikiwa kijana mdogo, niko sekondari form 1. Na nilikuwa naishi na kaka yangu. Kwa hiyo nilikuwa navuta bangi kwa kujiiba. Navuta bangi kwa kujiiba. Sasa bangi ya kujiiba ni mbaya sana. Maana ukipata kamwanya kidogo, unasema sijui kwamba kesho nitapata nyingine nafasi. Kwa hiyo unavuta ya leo, unavuta na ya kesho. Kwa hiyo nilikuwa nafika kwenye vikundi vya wanaovuta bangi, nikipata kamwanya, navuta ya leo, navuta na akiba ya kesho na ya kesho kutwa. Kwa hiyo matokeo yake hali yangu ikawa mbaya mbaya kwa muda mfupi sana. Nakumbuka wakati naingia form 2, hali yangu ikaanza kubadilika. Naingia form 3, hali ikazidi kuwa mbaya. Naingia form 4, hali iliharibika kabisa, kiwango ambacho nilifikia hatua ya kujisahau kabisa. Yaani ningeweza nikaenda nikalala usiku, nimelala alafu asubuhi nikaamka. Baada ya kuamka, naanza kujitazama, nimejisahau kabisa kwamba mimi ni nani. Naweza nikajishangaa kama dakika 5 au dakika 4 au dakika 6, sijielewi. Nikiona mkono unainuka juu namna hii, nashangaa kwamba hiki ni kitu gani. Mguu unainuka, nabaki nashangaa kwamba hiki ni kitu gani. Yaani sijielewi, nimejisahau kabisa pale kitandani. Yaani sijielewi. Baada ya dakika kama 5 hivi, nashtuka, nasema oh, kumbe mimi tumaini chanjarika. Nikishajifahamu, naanza kulia. Hali yangu ilikuwa ni mbaya mbaya sana, ilifikia hatua mbaya, hatua mbaya. Nilikaribia mauti, nilikaribia kufa, na shetani alinikusudia mabaya kwamba niangamie katika maisha yangu. Na ikitokea nimeshtuka saa ile asubuhi, nimeshtuka, nimegundua kama mimi ni nani, naanza kulia pale kitandani. Na kisha baada hapo naenda naoga, navaa nguo za shule. Nilikuwa naishi Dar es Salaam, sehemu za Kigogo. Navaa nguo za shule, nachukua begi yangu, naenda kituoni pale stendi ya Kigogo pale. Miaka hiyo usafiri wa shida. Kwa hiyo nakuta watu wengi wamejaa kituoni, wengi watu wazima wamejaa kituoni. Nikikaa pale kituoni dakika kama 5, nakuta ghafla wale watu ni wazima, niliwakuta wakubwa, wakubwa kabisa kama nyie. Nakuta ghafla wamekuwa vitoto, vidogo kabisa, vidogo kabisa. Nasema Mungu wangu,
hii gari iliyokuja hapa ikaleta hawa watoto na ikachukua wale watu wazima, mbona sijaiona? Hawa watoto wametokea wapi? Hali yangu inazidi kuwa mbaya, nazidi kuchanganyikiwa. Nilitamani kujiua, nilitamani kufa, lakini kwa neema ya Bwana akanilinda mpaka siku ya kuokoka. Jamani, amina. Nakaa pale kituoni, naanza kuogopa, hofu inaniingia, hali ya kuchanganyikiwa. Baadaye nakuta tena vile vitoto wamekuwa watu wazima tena. Alafu gari inakuja, napanda, naenda shuleni. Darasani nilikuwa nasoma Makongo Sekondari, wakati huo inaitwa Lugalo, ni shule ya kijeshi. Nikifika darasani napenda kukaa nyuma kabisa, nyuma kabisa. Nikikaa nyuma, mwalimu anaandika ubaoni, anaandika ubaoni. Jamani, huu ni ushuhuda wa maisha yangu, nataka nikuonyeshe thamani ya roho moja. Haleluya, mbele za Bwana aliye hai. Mwalimu anaandika ubaoni kwa lugha ya Kiingereza, anaandika, anaandika. Akifikia nusu ya ubao, nakuta ghafla yale maandishi kwenye ubao sio ya Kiingereza tena, ni kama ya Kichina, kama ya Kiarabu, Arabu, hayasomeki. Alafu ghafla nakuta wanafunzi waliokaa mbele yangu wanaanza kuinuka juu na kushuka namna hii, wanaanza kuinuka na kushuka, wanainuka na kushuka. Mwalimu naye anaandika ubaoni, naona anapanda, anashuka, anapanda, anashuka. Nimekaa nyuma kabisa kule. Nikishaona hali kama hiyo, nasema sasa nimeshakuwa kichaa. Nachukua begi yangu, naweka mgongoni, navishia mwalimu anaandika, natokea mlango wa nyuma. Sasa nikitoka nje, ndugu zangu, yamenikuta haya. Jamani, amina. Nikitoka nje, kwa sababu ile hali tayari imeshanichanganya, naanza kuona watu wanapanda na kushuka, kumbe mpaka ardhi nayo naona kama ina matuta namna hii, ina matuta. Kwa hiyo natoka nje, natoka nje. Mimi hakuna mtu alinifundisha mwendo ule wa kutembea kwa mdundo, ilikuja automatic katika maisha yangu, na nimeuacha tu baada ya kuokoka. Lakini ilikuwa nikitoka nje, mahali paliponyoka hivi, naona kama kuna matuta. Kwa hiyo automatic naanza mwendo wa kudunda, naruka matuta. Sasa naruka matuta. Kwa hiyo ikawa ndio mwendo wangu, maana nikitembea paliponyoka, naona kama kuna matuta. Hali yangu ilikuwa ni mbaya, ilikuwa mbaya. Shetani alitaka animalishe. Nifupishe huo ushuhuda wangu, lakini kwa kifupi, mimi ni mwandishi wa vitabu. Nimeandika kitabu kinaitwa Kanisa na Moto wa Uinjilisti. Kwenye kile kitabu nimeingiza huu ushuhuda, nimeuandika mle ndani. Lakini nifupishe kwamba siku moja nikaingia darasani, nikaona hali kama hizo, nikatoroka. Nilipotoka nikakimbilia mnasi moja, kulikuwa na vijiwe pale mnasi moja Dar es Salaam. Nikakimbilia kule kwamba nikatafute vijiwe nibutebute bangi tena, maana tulidanganyana kwamba kama bangi umevuta imekuzidi, tafuta tena msokoto mwingine, vuta pafu moja au mbili, inazima nguvu yote ya nyuma. Kumbe ulikuwa mpango wa shetani atumalize haraka. Kwa hiyo nikatoroka, nikaenda mnasi moja. Niko mnasi moja, nahangaika kutafuta vile vijiwe ambavyo navifahamu. Nikashangaa kila nilipoenda nakuta hapo hamna wale jamaa wanauza, nikienda hapa hamna. Kwa hiyo nikahangaika pale mnasi moja. Baadaye katika kuhangaika kwangu, nikasikia watu wanaimba, wanaimba, wanaimba kama kwaya za Mungu. Mimi wakati huo ni Mkristo wa dini tayari, nikasikia wanaimba huko, wanaimba huko. Baadaye nikasikia yule kiongozi wa mkutano akasimama, akasema, jamani, tuna mkutano mkubwa sana hapa, tuna mhubiri wa kimataifa ametoka Marekani yuko hapa. Kama ni wewe unanisikiliza, una matatizo mbalimbali, dhambi imekutesa, bangi imekutesa, pombe imekutesa, ulevi umekutesa, Yesu yuko hapa atakusaidia. Ah, nilivyosikia Yesu anaweza kunisaidia, unajua, niwaambie siri moja, wenye dhambi wala usiwachukie. Kwa nini? Kwa sababu dhambi wanayofanya hawapendi kuwa vile, wanafanya kwa sababu kuna nguvu nyuma yao
inawasukuma watende dhambi hiyo. Na kazi yetu ni kuwahubiria injili ile nguvu iwatoke wamfuate Yesu aliye hai. Jamani amina. Kwa hiyo nikasikia nikasema sasa kama Yesu anaweza kunisaidia hii bangi itoke, hii hali ya kuona maruerue, hali ya kuchanganyikiwa, hali ya kujisahau, hali ya kuona matuta mahali paliponyoka iliondoke, naenda kwenye mkutano. Nikaondoka nikaenda kwenye mkutano wa injili, nikakaa nyuma kule, nimetulia, nimeweka begi yangu mgongoni, nimetulia nasikiliza injili. Nakumbuka sitasahau, haya yule mama ni mama wa Kinyakyusa, ameolewa na Mnigeria lakini anaishi Marekani, yuko Marekani, ni mwinjilisti hatari sana, ametoka Marekani, ameandaa mkutano Tanzania kwa gharama kubwa sana, amekuja Tanzania ahubirie, anatamani aipate roho moja tu ya mtu mwenye dhambi, aipate aielekeze kwa Yesu aliye hai. Mama akasimama akaanza kuhubiri. Nakumbuka alikuwa na sauti la besi kama mwanamme, akasimama akahubiri yule mwanamke, akahubiri yule mwanamke kati ya ujumbe. Nikaona pale kwenye madhabahu kama kuna moto umeshuka, nikaanza kumuona kama anawaka moto, nikaanza kuambiwa moyoni mwangu kwamba leo ni siku yako ya kutubu dhambi zako, na nikatamani kwamba hata amalize ujumbe haraka nikimbie mbele nikampe Yesu maisha yangu. Na bahati nzuri hakuhubiri sana, akamalizia akasema wangapi wako tayari kuokoka. Nilichomoka kwa nyuma nikakimbia mbele nikaombewa nikaokoka. Jamani amina. Miaka 27 iliyopita nikampa Yesu maisha yangu. Baada ya kuombewa nikafanywa maombezi, sikuelewa kilichoendelea. Baadaye tu nilikuta nimeokotwa kwenye magunia ya maombezi yale. Nikatoka pale nikarudi nyumbani, mimi sikufuatiliwa na mtu. Niliporudi nikatafuta kanisa liko wapi, nikaenda na kesho yake nikabatizwa. Nataka nikwambie, baada ya Yesu kuniokoa, baada ya Yesu kunisamehe dhambi zangu tangu siku ile, nisikilize huko, hiyo ni operation ya Yesu, achana nayo, nisikilize tu huko. Baada ya Yesu kuniokoa, baada ya Yesu kunisamehe, tangu siku ile nimempa Yesu maisha yangu. Na kuhakikishia, mwambie mwenzako mhubiri anakuhakikishia, sijawahi kujisahau tena tangu siku ile nimeokoka mpaka leo. Sijawahi kuona maandishi ya Kiingereza yamegeuka yakawa ya Kichina au Kiarabu, sijawahi tena. Sijawahi kuona watu wazima wamekuwa vitoto vidogo, sijawahi tena tangu nimeokoka. Nikakaa miaka kama 20, miaka 20 ndani ya wokovu, naomba Bwana, yule mwanamke shujaa aliyenihubiria, natamani siku moja kama yuko hai nikutane naye tena, kama yuko hai nimuone uso kwa uso. Naomba. Nakumbuka baada ya miaka 21, siku moja nikawa nahubiri kwenye kanisa moja la Askofu Masawe pale Dar es Salaam. Nikatoa ushuhuda. Baada ya kumaliza akanifuata mzee kiongozi akaniambia, mchungaji, huo ushuhuda uliotoa nimeukumbuka. Ule mkutano mimi nilikuwa kwenye kamati ya maandalizi. Akaniambia, mhubiri unayemsema mimi namfahamu vizuri. Nikamwambia, niambie yuko wapi, maana sielewi hata nampataje, mawasiliano yake sina. Akaniambia mhubiri yuko Marekani, lakini kila mwaka anakuja Tanzania. Nikamwambia basi nitafutie. Nimekaa mwezi haujaisha, siku moja yuko Mbeya airport, yule mzee wa kanisa akanipigia simu akaniambia, Chinjarika, una neema ya ajabu, una muujiza wa ajabu hapa. Nikamwambia, muujiza gani? Akaniambia, niko airport, yani ndio nimeingia kwenye ndege kabla haijainuka. Hapa ndio tumetulia, hapa tutulie ili kwamba tuambiwe ndege inaanza kuinuka. Asema ghafla nimekuta siti niliyokaa, aliyekaa pembeni yangu ni yule mhubiri Dr. Niku aliyekuhubiria ukaokoka. Nikamwambia, nipe simu nionge naye. Yule mama akapewa simu, akanipigia, tukaongea naye. Akaniambia, Dar es Salaam nikija nikutane na wewe. Akaja, nikamsimulia kwamba niliokoka kwenye mkutano wako, na baada ya kuokoka mimi hapa unayeniona kuna maelfu ya watu wameokoka kwenye huduma yangu, kwa hiyo hao wote ni mazao yako. Yule mama akalia
na kumbuka alichoongea, akasema Mungu, nimeelewa thamani ya roho moja. Huyu kijana aliokoka, nikaona ni mmoja, lakini kupitia yeye maelfu maelfu ya watu wanaokoka. Jamani amina. Nataka nikwambie ni furaha kubwa mbinguni mwenye dhambi mmoja akiokoka. Hebu sema mwenye dhambi mmoja akiokoka. Hebu tafakari siku ile ambayo nimempa Yesu maisha yangu. Tafakari mbingu zilishangilia kwa kiasi gani. Maana wakati mbingu zinashangilia, ziliona matokeo, ziliona kazi ambayo nakwenda kuifanya, ziliona maelfu ya watu ambao wanakwenda kuokoka. Kwa hiyo mbingu zinashangilia. Unaposhiriki kwenye kazi ya umisheni na kazi ya injili, unamfanya Mungu afurahi kuliko chochote ambacho ungekifanya maishani mwako. Amen. Sema tena amina. Sema tena amina. Nakumbuka wakati nimekuja na kashuhudia hapa siku ile, nilipotoka nikaenda ofisini Solomon, si unakumbuka? Kuna mwimbaji mmoja aliimba hapa kutoka Dar es Salaam. Nimefika ofisini hapa hapa kwenu hapa. Siku hiyo nimehubiri hapa nikashuhudia ushuhuda. Nikafika ofisini, yule kijana akaniambia, "Pastor, umenikumbusha mbali sana." Akaambia, "Si ni bora wewe. Wewe ulikuwa unajisahau wakati unalala, unaamka unajisahau." Asema, "Mimi nilikuwa navuta bangi mpaka," asema, "kuna siku moja sitaisahau. Nilivuta bangi mpaka natembea barabarani nikahisi kwamba, yani kuna watu nimepishana nao, nikahisi kwamba wameninyofua kichwa changu wakakiiba. Kwa hiyo nikawa natembea barabarani huku nalia. Nasema, jamani, nirudishieni kichwa changu. Nirudishieni kichwa changu." Asema anatembea analia, watu wanamshangaa kwamba, "Wewe mbona kichwa unacho?" Lakini yeye akioni. Kwa hiyo huko duniani kuna watu kama hao. Kuna watu ambao wana mateso kama hao, wanakusubiri wewe mwana ZICC uende kwake na umwambie kwamba Yesu anaokoa. Jamani amina. Nasema amina. Nasema amina. Wanakungojea wewe. Ukitoa pesa yako na kununua jukwaa, umewaendea watu hao. Ukitoa pesa yako na kununua vyombo, umewaendea watu hao ambao wanateseka, wanasubiria mtu mmoja aende awaambie kwamba Yesu anaokoa. Haleluya. Jamani haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo ukiniona hapa, unaweza ukaamini kwamba mimi ndikuwa mtu wa hivyo? Unaweza ukaamini? Huwezi kuamini. Na hata nikishuhudia watu wengine huwa hawaamini. Yesu akaniokoa, akanikarabati, akanichonga, akanipiga na polish, akaniweka sawa sawa, nikatulia kwa Yesu. Nikawa kijana safi, nikachumbia binti mrembo, binti black beauty, nikampata, nikamuoa, na Mungu ametubariki. Leo tuna watoto. Nataka nikuambie, Yesu Kristo anaiona thamani ya mtu mmoja anayeokoka. Haleluya. Kwa hiyo usidharau hata kidogo ahadi yako ambayo utaitoa hapa. Maana kuna mtu mmoja ataokoka na mbingu zitafurahi kwa ajili yake na kwa ajili yako. Sema amina. Sema tena amen. Nikasikia ripoti iliyosomwa hapa. Unajua moyo wangu unaipenda injili kuliko chochote kile duniani. Ninyang'anye vyote niachie injili. Na watu wengi huwa wajui kwamba kwa nini nimeamua kuwa kichawa injili. Sasa wewe labda umejua kidogo, maana nimekushuhudia kwamba Yesu amenitoa wapi. Na ninajua kwamba roho moja ikiokoka, mbingu zinafurahi. Na mbingu zikifurahi, haziwezi kunyamaza kimya kwa ajili ya maisha yako. Mbingu zikifurahi, zitaleta mahitaji yako. Mbingu zikifurahi, zitaleta uponyaji kwako. Mbingu zikifurahi, zitaleta pesa kwako na ajira kwako, na utapandishwa cheo na utaheshimika katika dunia hii. Mbingu zikifurahi, Bwana ataachilia mema yote katika maisha yako. Lakini mbingu ziweze kufurahi kwanza. Biblia inasema ni furaha kubwa mbinguni mwenye dhambi huyu. Hebu sema huyu mmoja akifanyaje? Sasa mimi nakushii katika mchana wa leo, shiriki kuileta hiyo roho moja kwa Yesu. Na hiyo roho moja, yani ni kiwango cha chini, lakini tutakaposhiriki kununua hilo jukwaa, tukanunua vyombo vya injili, roho ambazo zitakuja ni maelfu ya roho za watu. Sasa kama
Mungu anafurahia roho moja ikiokoka. Je, wakiokoka maelfu ya watu, ni furaha gani ambayo Bwana atakuwa nayo? Ni furaha gani ambayo mbingu zitakuwa nayo? Ni furaha isiyoneneka. Na mbingu zikifurahi, nawe utafurahi. Mbingu zikisherehekea, nawe utasherehekea. Mbingu zikirukaruka, nawe utarukaruka. Kwa hiyo sababisha leo mbingu ziweze kufurahi. Amina. Amina. Haleluya. Jamani, haleluya. Ngoja, nataka unajua sitaki nihubiri sana kwa sababu najua tayari mko tayari kwa ajili ya kazi. Mko tayari kwa ajili ya kupeleka injili, si ndio? Lakini kupe mambo machache tu ambayo yanaonyesha kwamba roho moja ni ya thamani kwa Mungu. La kwanza. Hebu sema la kwanza. Sema kwa sauti la kwanza. Hii roho moja ilimgharimu Mungu kumtoa mwanawe wa pekee. Yaani hiyo roho moja ambayo iko dhambini leo, ambayo wewe unaona tu ni watu wa kawaida, na hata watu wakati mwingine unaweza ukawadharau, hata wakati mwingine unaweza ukawatukana, hata wakati mwingine unaweza ukawasema vibaya. Wakati naanza huduma ya uinjilisti, nilikuwa sijaelewa thamani ya roho ya mtu ambaye hajaokoka mbele za Mungu. Jamani, amina. Kwamba hiyo roho Bwana anaitafuta kwa gharama yoyote, mpaka gharama ya mauti. Nilikuwa sijaelewa. Kwa hiyo ningeweza nikasimama jukwani aidha kwenye mkutano wa injili nikaanza kuhubiri na nikawadhalilisha watu wenye dhambi, nikawasema vibaya, nikawasema maneno ya kuwadhalilisha, nikawaambia kwamba msipookoka, labda nikawaambia maneno mabaya kwamba mtakufa, mtajiharishia, mtakufa na kilo mbili. Hayo sio maneno ya kumwambia mwenye dhambi. Mwenye dhambi anataka asikie uweza wa jina la Yesu aliye hai, asikie upendo wa Yesu aliye hai. Jamani, amina. Anataka asikie habari za upendo wa Yesu. Kwa sababu kwanza maandiko si yako wazi jamani, kwamba atendaye dhambi ni wanani? Ni wanani? Kwa hiyo hatendi yale kwa nguvu zake, anatenda yale kwa nguvu ya nani? Kwa hiyo sio yeye, ila ni shetani ndani yake. Na maandiko yanasema pia, Wakorintho 2:2-4 inasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra za wengi ili nuru ya injili isiwazukie. Kwa hiyo hao wenye dhambi wamepofushwa. Hebu sema wamepofushwa. Wamepofushwa. Kwa hiyo sio wao. Sio wao. Kuna nguvu nyuma yao. Huna haja ya kuwachukia. Una haja ya kuwapenda. Una haja ya kugharimikia kwa ajili yao. Una haja ya kujitoa kwa ajili yao. Una haja ya kulipa gharama kwa ajili yao. Maana wako kule wamefungwa, hawawezi kujitoa peke yao, wanahitaji msaada utokao kwako na kwangu. Haleluya. Wanahitaji msaada wako na msaada wangu ili watoke huko. Ukitaka unielewe ninachozungumza, baada ya ibada hii jioni hivi, nenda tu mtaani ukutane na mlevi, amelewa, yuko chakari, anatembea barabara yote, amelewa kabisa. Alafu weka kwa mbali kidogo, muite, mwambie, we mlevi nisubiri hapo. We muite tu, we mlevi nisubiri hapo. Alafu sikilizia majibu yake. Atakwambia mlevi nani? Mlevi mwenyewe. Yaani kalewa chakari, anatembea hivi, lakini hataki kuitwa mlevi. Anakwambia mlevi nani? Mlevi mwenyewe. Au mkute malaya anauza mwili wake mtaani huko, mwite, mwambie we malaya ondoka mtaani kwetu hapa. Atakutukana. Anakwambia malaya nani? Malaya mwenyewe. Yaani anafanya mambo yale, lakini hapendi kuitwa mlevi, hapendi kuitwa malaya. Manake ni kwamba huyo mtu sio yeye. Kuna nguvu iko nyuma yake, na hiyo nguvu haitaondoka kwa akili zake. Hiyo nguvu itaondoka kwa kanisa la ZICC.
ICC kuondoka hapa na kuwaendea kule Tanga, kule Mtwara, kule Lindi na kuambia kwamba Yesu anawapenda. Haleluya. Na tunaweza kuwaendea ili kwamba tuwalete kwa Yesu. Kwa hiyo hii roho moja ilimgharimu Mungu kumtoa mwanawe wa pekee. Lakini roho moja iligharimu Yesu kuacha enzi na mamlaka na utukufu mbinguni. Wa Filipi 2:6 hadi 7. Roho moja ilimgharimu Yesu kuacha enzi na mamlaka na utukufu mbinguni. Roho moja. Utukufu wa mbinguni ulivyo mzuri, ulivyo mtamu, lakini Yesu akauacha ili aipate roho moja. Lakini jambo la tatu, roho moja ilimgharimu Yesu kifo cha aibu. Ilimgharimu Yesu kifo cha aibu. Akafa kifo cha aibu. Wa Filipi 2 mstari wa 6. No, wa Filipi 2 mstari wa 8. Wa Filipi 2 mstari wa 8. Ikamgharimu Yesu kifo cha aibu. Yaani vile roho ilivyo ya thamani, Yesu akatoa uhai wake ili ampate chanjarika. Yesu akatoa uhai wake ili akupate wewe uliyeko hapa. Vile roho ilivyo ya thamani, Yesu akaona kwamba fedha na dhahabu hazitoshi kuileta hiyo roho kwake. Yesu akaona kwamba damu ya mbuzi na mafahari haitoshi kumleta mtu kwake, maana roho ni ya thamani. Yesu akasema kwa thamani ya mwanadamu aliyepotea, aliyeniasi, aliyekataa kweli, kwa thamani alionayo sitatoa sadaka ya mbuzi, sitatoa sadaka ya pesa, natoa sadaka ya uhai wangu. Akatoa uhai wake. Nikifikia hapo nasema Yesu nisaidie. Kama wewe ulithamini roho ya mtu kwa kiwango hicho mpaka ukatoa uhai wako. Unajua hakuna sadaka yenye nguvu ama hakuna sadaka kubwa kama sadaka ya kutoa uhai wako. Hii ni sadaka namba moja. Yesu akajipeleka, si kwamba hakuwa na nguvu. Akajipeleka, akawaruhusu wamuue. Kuna pambio moja tulikuwa tunaimba huko zamani. Siku hizi sisikii sana. Walikuwa naimba wanasema, walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili yahubiriwa. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake chanjarika aokoka. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake Wapemba waoko, Wapemba waokole, Zambi yaokole, Tanzania, Tanzania yaokole, Uganda, Afrika, yao. Na wewe wao, na mimi walevi. Kwa hiyo walipomuua Yesu wakadhani wameshinda, lakini yeye hawajamkamata. Akatoa uhai wake, akasema mimi hapa ni uweni ili chanjarika apatikane, ni uweni watu wa Tanga wapate kuokolewa. Yesu akatoa uhai wake, alipata mateso makali sana, akadhalilishwa, akapigiliwa pale msalabani, maumivu makali akayapata, lakini akanyamaza kimya, akajua kwamba roho ya mwanadamu ni ya thamani sana, inapatikana kwa damu kumwagika. Tena sio damu ya mnyama, tena sio damu ya mwanadamu, ni damu ya mwana wa Mungu ikamwagika kwa ajili ya roho moja. Ndugu zangu, roho ya mtu ni ya thamani, imenunuliwa kwa bei ya thamani. Hebu sema kwa bei ya thamani. Lakini jambo la mwisho kabla hatujaomba, jambo la mwisho ambalo linaonyesha thamani ya hii roho moja,
ni ule uhai anaotupatia Mungu. Yani ile hali ya sisi kuendelea kuishi. Mungu amekupa uendelee kuishi kwa sababu ya thamani ya roho zilizoko huko nje. Yani wewe na mimi tunaishi tena kwa ajili ya Kristo. Ukilala na ukiamka, usije ukajivuna na ukasema nimeamka tena kwa ajili yangu. Usiseme nimeamka tena kwa ajili ya mke wangu. Nimeamka tena kwa ajili ya mume wangu. Usiseme nimeamka tena kwa ajili ya kampuni yangu. Sema nimeamka tena kwa ajili ya injili. Jamani amina. Maana maandiko yanasema kwamba kuishi kwetu ni Kristo. Hatuishi kwa ajili yetu. Tunaishi kwa ajili ya Kristo. Kwamba thamani ya roho ya mtu inamfanya Mungu atulinde. Atufanye tuwe hai. Majanga yanakuja, yanapita. Tunabaki hai. Magonjwa yanakuja, yanapita. Tunabaki hai. Matatizo yanakuja, yanapita. Tunabaki hai. Yesu ametuacha kwa sababu ya thamani ya roho moja ambayo bado haijasikia injili. Kwa hiyo ametuacha kwamba tuondoke, twende tukawaambie habari za Yesu aliye hai. Tukawaambie habari za upendo wa Yesu Kristo aliye hai. Nisaidie kumgeukia mwenzako, mwambie umeamshwa leo tena. Sio kwa sababu unatumia tahadhari nyingi kujilinda na corona. Mwambie umeamshwa tena leo. Sio kwa sababu umeweka chandarua chumbani mpaka sebuleni kwenye makochi. Kwa hiyo mbwa hawakungati. Mwambie umeamshwa tena. Sio kwa sababu una madaktari wako bingwa 7 waliokuzunguka. Mwambie umeamshwa tena kwa ajili ya injili. Umeamshwa tena kwa ajili ya injili. Leo tunaishi kwa sababu ya thamani ya roho za watu ambao hawajaokoka. Kwa hiyo Mungu akiangalia anasema hawa watu ambao hawajaokoka hawa ni wachukue kweli. Na ni mchukue kweli Solomon. Solomon ana mipango mizuri kwa ajili ya kwenda Tanga. Mungu anaangalia anasema hawa watu wa Mtwara ambao hawajaokoka, roho za thamani, ili kweli nimchukue Kaganga, nimchukue kweli mke wake. Anasema hapana, namuweka Kaganga, namuweka na mke wake, hawatakufa hata kama kuna corona, hata kama kuna kansa, wataishi. Maana kuna roho za thamani ambazo wanapaswa wasiendee. Jamani amina. Ndio maana napenda kulitia moyo kanisa kwamba msibabaishwe. Ukielewa ya kwamba unaishi kwa ajili ya Kristo, usitetemeke. Wewe hauko hapa kwa ajili yako, uko hapa kwa ajili ya Kristo. Jamani amina. Na mimi nakwambia kama unaishi kwa ajili ya Kristo, malaria haikuondoi, typhoid haikuondoi, kansa haikuondoi, corona haikuondoi, ila utaondoka wakati wa Bwana. Utaondoka Bwana akitaka. Bwana asipotaka, hata meli ingezama, utabaki unarukaruka, unatembea juu ya maji, kama wakati bado hautaondoka. Maana wewe upo kwa ajili ya Kristo. Jamani amen. Nimejikuta kanisa limechanganyikiwa asubuhi, mchana na jioni na usiku. Wanatuma message kwenye mitandao. Unakuta mtumishi wa Mungu au mshirika kabisa tena wa TG anatuma message anasema, jamani tumekwisha, jamani twafua, corona inatumaliza. Nasema my God, huyu hajui kwamba anaishi kwa ajili ya nani? Huyu haelewi kwamba anayemfanya aishi ni nani? Ungeelewa kwamba wewe hauishi kwa sababu tu ya WHO, wewe unaishi kwa sababu ya Kristo. Hauishi kwa sababu ya dawa unazotumia, unaishi kwa ajili ya Kristo. Usingeogopa. Ungeelewa ya kwamba mapenzi ya Baba yasipotimia, sitaondoka hapa. Wakati wa Bwana usipofika, sitaondoka. Jamani amina. Tunaishi kwa ajili yake. Wewe unafikiri Mungu ni mjinga? Mungu ni mjinga aondoe ile mwanajeshi ambao ameliandaa, limepiga push up 500, limeruka kichurachura 25,000,
linatoa milioni moja kwa ajili ya injili vijijini. Alafu itika corona kaliondoe. Subuto. Mungu anataka biashara inayolipa. Kiumbe mtu ambaye analeta watu kwake, ataachilia ulinzi kwake. Jamani amina. Sema amen. Sema amen. Na ukitaka usife. Ukitaka usife haraka hubiri injili. Hello. Mimi sina mpango wa kufa leo. Usinipige tu mawe. Malaria, wala typhoid, wala corona, wala. Unaona wanaanza kuangalia macho manne sasa hivi. Wala nini? Wala kisukari, wala ajali hainiui. Wala nazungumza niko na ajili kama msio kama ni yule ambaye alikuwa anajisahau. Sio yule ambaye alikuwa anajisahau. Nazo akati mamu hapa. Jamani amina. Jamani amina. Usije mkasema huyu jamaa kaukichaa kajaondoka. Kalishaondoka sawa sawa. Hapa na akili timamu na najua moja jumlisha moja ni mbili, mbili jumlisha mbili ni nne. Najua niko Zanzibar na ningekuwa kichaa msingekaa kunisikiliza. Najua nimevaa koti jeupe, suruali ya dark blue, kichaa hajui mahesabu hayo. Niko hapa niko sawa sawa. Lakini nasema malaria haitamuondoa mtu wa Mungu. Wala kisukari. Kama ulikuwa unataka kusema mgonjwa wangu utaniondoa. Nionyeshe maandiko ya ugonjwa wako. Kwanza kuna ugonjwa wako tangu lini? Ulize mwenzako kuna ugonjwa wako tangu lini? Sijui maandiko gani nasomaga. Mchungaji niombe, huu ni ugonjwa wetu wa ukoo. Sema hivi, hadi mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijiona kwamba corona nimekwisha unaandika kwenye mitandao tuafu. Sasa ukishaanza kujiona hivyo, usigombane na watu. Nenda kaanze kuchonga jeneza lako haraka, maana kifo kinakufuata. Nenda kaandae sehemu ya kuzikwa, maana kifo kinakufuata. Nazungumza mambo ya imani hapa, kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijiona kama mimi hapa ni giant la Yesu, sitaondoka kwa mapenzi ya shetani, sitaondoka kwa mapenzi ya pepo, nitakaa mpaka Bwana ametimiza mapenzi yake. Ndivyo utakavyokuwa. Jamani amina. Jamani amina. Sema amina. Sema amina. Tatizo letu, tunajua kuimba sana, tunajua kuongea sana, lakini kuyaishi tunayoimba hatuwezi. Tunasema hakuna Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu juu ya corona. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu juu ya kansa. Hakuna Mungu kama. Ukimaliza kuimba tu, inakujia message, mjomba wako amekufa na kansa, na wewe ile kansa ambayo ndio imeanza unakaribia kufa, unaanza kuaga. Jamani na mimi mwaka usi malezi. Sasa uliimba Mungu ni mkuu, ukuu wake uko wapi? Kama ukisema Mungu ni mkuu, acha daktari apime aseme una corona, acha apime aseme una kansa, acha apime aseme una TB, acha apime aseme wewe ni tasa. Ukitoka kwenye majibu ya daktari kwenye mlango wa nje, unasema wewe corona una mamlaka juu yango, wewe kansa una mamlaka juu yango, wewe TB una mamlaka juu yango. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Jamani amina. Nasema haleluya. Unajua kipindi hiki kanisa limeyumba sana, limeyumba, tunashindwa mpaka na wanasiasa. Inaniuma sana. Nasema jamani, Tanzania tumwamini Mungu, tuache hofu wa Tanzania. Kama Mungu alituponya mwaka jana, kwani Mungu kabadilika? Huyo ni mwanasiasa. Alafu wapendwa kanisani wanasema, wanaingia kwenye siasa, wanasidi hata wanasiasa, wanasema jamani, corona ya awamu ya pili inaua faster. Corona ya awamu ya pili hauchukui raundi. Mwanasiasa akasema afi mtu hapa. Kanisa ambalo ndio nuru ya dunia, ndio chumvi ya dunia, tunakiri kufa. Kanisa lazima tuangaze kwenye giza, lazima tulete nuru katika mahali pasipo na ladha. Jamani amina. Mahali pasipo na ladha, lazima kanisa lilete ladha. Yani Mungu anapolitazama kanisa leo, ameliacha kwa sababu ya thamani ya roho za Mungu asiyeokoka. Mungu anapolitazama kanisa,
Corona imepiga dunia, lakini kanisa langu ni chumvi. Kazi ya chumvi nini? Kazi ya kwanza ya chumvi ni kuleta ladha. Kazi ya pili ya chumvi ni kulinda vitu visiharibike. Kazi ya tatu ya chumvi ni kufanyaje? Kuleta uponyaji. Kwa hiyo kanisa ni chumvi. Mahali penye corona wao watangaze uponyaji. Kanisa ni chumvi. Kanisa ni chumvi. Mahali penye corona sisemi haipo, sisemi haipo, nasema ipo. Lakini unaokiri nini? Unaongea kitu gani? Jamani amina. Yaani Mungu anapotazama kanisa, anasema mahali penye corona. Si corona maana yake ni uchungu, uchungu, uchungu umetawala duniani kote, sio? Sasa kazi ya chumvi ni kuleta nini? Wamama wanaopikaga. Kazi ya chumvi ni kuleta nini? Kuleta nini? Kuleta nini? Sema ladha. Watu walioumizwa. Vifo vimewaletea hofu na mashaka. Watu walioona majanga yamewatawala. Ndoa zimewatesa, zimewapiga mpaka wamekongoroka. Watu wenye maisha magumu hawajua wale nini wanywe nini. Watu ambao kazini wamefukuzwa hawaelewi waende wapi, wanatamani kuchiua. Kanisa lisimame. Lisimame lilete maneno ya ladha. Lilete maneno ya chumvi. Liseme dunia msilie. Yuko Yesu aliyeshinda. Yuko Yesu aliyepigwa. Yuko Yesu aliyetandikwa. Alipigwa kwa ajili yetu. Alipigwa ili wagonjwa wapone. Alipigwa ili wafu wafufuke. Alipigwa ili wenye mateso wasiteseke tena. Na si maandiko yale yale tunayasoma yanayosema kwa kupigwa kwake tumepona. Mumeyafuta na rangi gani? Mumeyafuta na kalamu gani? Kwa kupigwa kwake tumepona. Mbona hamuyakiri hayo kipindi hiki cha corona? Yakirini hayo kama kwa kupigwa kwake tumepona. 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 Na mimi nakwambia hivi, imani, usifanye mchezo na imani. Imani ni ukichaa fulani. Ukiwa na imani, unaweza ukaruka juu pale ukaninginia hivi. Hujashika mahali. Imani ikiondoka ta unadondoka ti unakatika katika. Lakini ukazidi kuwa na imani mpaka mwisho utaninginia pale juu unafanya hivi. Alafu utashuka taratibu utatoa jini ta. Alafu unasema haleluya. Hiyo ndio nguvu ya imani. Hiyo ndio nguvu ya imani. Ukishaweka mashaka, unaondoka kabla ya wakati wako. Jamani amina. Bwana Yesu asifiwe. Utaondoka kabla ya wakati wako. Anyway, sio nimeendaje huko. Lakini nataka niseme hivi. Moja ya kitu ambacho Mungu anatudhihirishia kwamba roho ya mtu ni ya thamani ni pale ambapo anazidi kutuweka hai hata katikati ya majanga. Kwamba hawa wabaki